Wi mwega. Zuba bagite. Amos ya inya. Oriena. Nina ukethia ejoko tapuneke. Muga. Zuba olkijanai. Kwa sinda mana and karibu nyumbeni kakuzi. Hi. Welcome to Kakuzi. Changa itugul otago tin Kakuzi PLC. Karua Kenya kambi maromar Kakuzi. Ka endala. Nenda ukaribisha goku Kakuzi. Kakuzi ni kwega. Karibu Kakuzi. Mara forgasi tenebo. Era ne akulena.